Kama ni mwanaume anataka kukuoa, mpeleke kwa mama yako aende amuone mama yako kama anaweza sema huyu mtu ni mtu mzuri, akwambia ni mzuri. Akikwambia ni mbaya, wachana naye. Usifuatane na mwanaume sababu ya kuku ama sababu ya kukununulia soda ama kununulia nguo. Sababu saa hizi penye niko hivi nilikuwa mrembo sana, lakini huyo mwanaume aliharibu maisha yangu. Kufika wa sasa mimi sijaiona maisha yangu ikiwa mzuri sababu yenye nimepitia kwa wanaume. Hello there and welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Now today we have caught up with a young lady and she's here to share her story with us. The first marriage she was introduced to, she found a man who was not who he claimed to be. But then after leaving this marriage, she met yet another person who betrayed her and broke her heart. But the third time, she found herself in a place she could not come out of, in a village called Shakahola. How did she come out from that village? Today she's here to share that story with us and to see where we can come in and support her, get back on her feet. Karibu sana to this show. Karibu sana kwenye show yetu. Na tueleze kwa kifupi wewe ni nani na unatoka wapi? Mimi naitwa Phyllis ndano. Mimi ni mtoto wa single mother. Nilikuja mama akakuja akagonjeka. Kansa, wenye alikonjeka kansa, maisha yetu ikakuwa ya hoe, tujiwezi, tukukuwa na nguvu, tulikuwa na umaskini mwingi, saa masomo ikakuwa tuwezi soma. Wenye mama alikuja akapasi, mimi nikaingia nikaanza kuzunguka sababu masista zangu hawakuwa wanataka kunisaidia na brother zangu, nao pia hawakuwa wanajiweza. Saa mimi nikaingia nikaanza kuzunguka na wasichana. Saa baadaye nikiwa tunazunguka nilikuja nikarepiwa mtoto wa kwanza, wenye nilirepiwa mtoto nikakuja nikajifungua. Huyo mtu alikurepa limuvi na wewe? Hakukuwa ati bwana yangu. Ni venye saa ile kuzunguka unapatana na mtu sababu umemkataa na kushika. Alafu mliishi naye after amekushika? Tukishikana yeye. Mimi niliwachwa tu na mimba yangu. So mama hakukuwa amekufa, hakukuwa married hiyo. Mama alikuanga wakati huo. Nenda nikamwambia. Sasa wakati ile ya kukuja kujifungua si ndiye alikuja akakufa. Nakuja tena nikapatana na mwanaume mwingine, akakuja akaniambia atanioa, akanichukua. Venye alinichukua akakuwa ni wa kunitesa, akaniambia nataka nimzalie mtoto, nikamzalia mtoto, akanichukua na huyu. Wakati mnakutana naye mnakutana ukifanya hiyo kazi ya kuzunguka? Sasa tukizunguka, sasa tukienda tukiombanga wanaume pesa, ukipatana mwanaume unaweza lala na yeye ndio akupatie pesa. Sasa venye tulienda kwa nyumba, alinichukua na mtoto tukakaa, kanionyesha upendo siku kidogo. Venye nilikuja nikapata mimba yake, akakuja nikazaa, akakuwa anapatia huyu mtoto alikuwa amenioa na yeye, akakuwa anampatia chakula, anamdunga na kijiko kwa mdomo, ulimi pia alikuwa anamdunga. Saa mimi nikauliza hii ni shida gani, nikimuongelesha ananigonga. Mimi nikaona sitaweza, lakini tu nikajikaza sababu sasa nikimuongelesha itakuwa ni shida. Kujikaza siku moja alikuja, sikujua kama alikuwa mwizi. Akakuja na gas. Wenye alikuja na magasa akaingia, akaniambia wewe siku ile utasema kuna kitu nilikuja nayo ndakuja kukuonyesha. Nikamza kama nini? Si ndio sasa alianza kunipiga akakuchukua, akaniambia ngoja nikuonyesha, akachukua kisu akanigonga hapa, kanidunga hapa kwa mguu. Hapa kwa mguu hapa. Hii alama hii na hii ni ya kisu. Nikamza unanidungia nini? Akanigonga tena, kaniwacha hapo na hizo gasa, akaniambia ndio hizo, ngoja nisikie maneno. Akaondoka akaenda. Kesho yake ndio alikuja tena, akakuja na huyo mtu akabeba gas, hata hakujali na mimi. Mimi nikaona hii maisha imekuwa ngumu sana, hii mtu mpaka anifika kunidunga na kisu, sina mtu anaweza nitetea. Mimi nikachomoka na huyu mtoto na huyu wake, nikachomoka nikarudi tena mtaani, tukaanza kuzunguka. Wakati tunazunguka nikakuja nikapatana na mwanaume tena watatu sasa. Huyu watatu na yeye. Sasa kabla niolewe na huyu mwanaume watatu, sasa huyu hata tukumaliza 1 week akashutiwa, kumbe alikuwa mwizi wa gani. Sikuwa nakujua, sikuwa najua kama ni mwizi. Hiyo time yote mkiishi naye mlikuwa kwa hiyo marriage for how long? Tulikuwa tumekaa kama miezi 5 hivi. Ndio nikuje nipate huyo mtoto. Unajua alinichukua na huyo mtoto akiwa kama na miezi 2 hivi. Sasa na tukakaa kama miezi 5, huyu wake alikuwa kama miezi 5 hivi, nikapata mimba nyingine. Sasa venye sasa alipigwa risasi akakufa. Sasa nikapigiwa simu na mademu. Akaniambia kuja mama Mwangi, kuja uone bwana yako. Nikamuza nani? Kuja uone Masha. Kuenda nikapatania ameshauawa. Sasa mimi nilimuonea kwa mbali, mimi
Nikarudi sababu sasa unaona siwezi sema ni bwana yangu sababu sasa kusema ni bwana ndio bwana ni yeye alikuwa ananiibia. Mimi nikawachana na yeye. Ulikuwa unajua watu wa kwao? Mimi sikuwa najua familia yao. Na mlikuwa unasema mlikane muda gani? Kama miezi 5 hivi. Hiyo time ulipata mimba na ukapata kuzaa. Sasa hiyo wakati nilikutupenye tuliona naye tulikuwa tumeona naye kama mtoto wangu ako na miezi 2, tukakaa naye kama miaka 3. Tulikaa naye miaka 3. Ndio sasa nikapata boli yake. Sasa hakukuwa amenipeleka mpaka nikaona kwao. Sasa ni ile hakukuwa anataka nimchunguze sana maisha yake. Yeye alikuwa ukimita alikuwa mtu kama alikuwa mzuri sana. Alikuwa ananiambia anafanyanga kwa petrol station ya nini? Hii ya hii kwa hapa Thika Road inajitangaje hii petrol station kubwa hii. Opposite hapa Thika Road hapa kwa hii kanisa ya Catholic. Kuna petrol station kwa hapa sijui inajiita Kobil. Hapo hivi ndio alikuwa ananiambia anafanya hapo. But alikuwa mtu wa kukuja mchana anaenda kazi ama ananiambia kwa shift ya usiku, anaenda anatoka majioni. Akishatoka majioni asubuhi anaingia. Anakuja na baga ananiambia ametoka kazi. Sasa baadaye venye alikuja sana nikasikia ameshutiwa ndio nilikuja nikajua kumbe alikuwa mwizi. Sikuwa nikijua kama ni mwizi. Alikuwa ananiambia anafanya kazi kwa petrol station. Sasa baadaye venye aliuawa mimi nikaendelea tu kuishi na maisha ya kuzunguka. Baadaye nikakuja nikapata bwana ya watatu. Na yeye akanitendea, kakuwa ananipiga, ananifanyia madharau mingi alikuwa ananifanyia na yeye pia alikuwa mtu wa wanawake, anazunguka na wanawake. Mimi venye nilikuja kujua nilikuwa mwanamke wake wa 8. Sikuwa nikijua, nilikuja kujua baadaye kama amenizalisha. Sasa watoto wenye wako uhai wake 2. Wa kwanza venye alinizalisha nikakuja kujua kumbe alikuwa akona wanawake wengine. Sasa ikakuwa sasa siwezi toka nimefikisha watoto 3. Nikakuja akakuwa ananipiga. Mtoto akakuwa tu nikakuja nikamzalia. Venye nilimzalia nikamzalia mtoto wa 2 tena. Sasa wa 3 ndio sasa alianza saa kukua wasi. Akaanza kunipiga. Alikuja nikapata mimba. Akakuja akanipiga na ile mimba. Venye nilipiga na ile mimba, ule mtoto ndio alikuja akakufia kwa tu. Ule mtoto akakuja akakufia kwa tumbo. Baadaye nilikuja akakufia akiwa na miezi 3. Kukuja kujua nilijua kama niko na miezi 7 mtoto ameshaaga dunia. Baadaye venye nilienda hospitali nikaenda nikatolewa. Ule mtoto alikuja nikawekwa chuma, nilifanya kuchokorwa mtoto akatoka, nikaanza kutoka damu. Yaani nikakuwa niko na shida mingi sana sababu ni mtu hata ajali maisha yangu hata kidogo hivi. Yaani ananiona nakaa kama sifai kwa hii dunia. Sasa baadaye ndio alikuja tena, akakuja akaniweka mimba ingine. Penye aliniweka mimba ingine akanipitisha tu hapo njia kushinda kunipiga, kunifanya nini. Ule mtoto tena nikakuja nikazaa. Akakuja akaenda. Wa 3 sasa ndio huyu. Akaniambia sasa tutakaa huku. Tutaenda sehemu nyingine nimepata shamba na huku alikuwa anakuita Chakama. Tutaenda Chakama. Tukashika njia tukaenda Chakama. Venye tulienda Chakama alienda akanipeleka kwa nyumba za manyasi. Nyumba hata ni kama tuko nje. Venye aliniweka hapo ikakuwa fisi ziko huko, nyoka za chatu ziko huko, hizi nyoka ndogo ndogo zinatembea. Zile nyoka zilikuja ikapita karibu na watoto, ikameza mayai. Asubuhi nikiamka napata mayai imekuliwa, nikauliza na nini ilipita hapa? Kuangalia napata mguu laini ya nyoka venye ilipitia hapo. Nikiona kama kesho hii nyingine sababu tulikuwa tunalalia magunia. Ndio hii nyoka imenipitia kwa shingo juu. Imepita. Mimi nikanyamaza tu ikapita. Venye ilipita hiyo nyoka nikastuka tu mara moja nikasema nikamwambia hizi nyoka zinapita huku tutaishiaje huku? Akaniambia utakaa. Sasa baadaye hivi akaamua baada ya kama miezi kama 4 hivi akaamua kuniwacha huko Chakama, Shakaora. Nikamuuliza sasa unaniwacha huku? Kwa nini unaenda kuambia ule mama maneno yangu na ameshaniambia hata umefanya mzuri kumwambia? Akaniambia amekwambia nini? Nikamwambia nishajua unataka kuniwacha huku kwa kichaka na kichaka iko na wanyama wote. Kwa nini uniwache kwa kichaka? Akaniambia huku ndio utakaa, kama utaki kukaa utatafuta kwenye utaenda. Mimi nikachukua vyombo zangu za nyumba, mashiti za kitanda, nikachukua masufuria nini, nikauza vitabu za watoto tukaondoka. Kuondoka tulikuja akaniwachia Malindi. Kuniwacha Malindi kumbe nilikuwa na mimba ingine na sijui. Sistangu akaniambia surudi Nairobi. Huyo sasa mwenye yako sasa. Nikamwambia nitarudi.
Venye dadangu alinitumia fare na mimi nilikuwa nimeaso nikaingia nikamwambia wacha basi nikusanye vitu usiku wake. Sasa ile kukusanya vitu usiku wake, kumbe huyu landlord amesikia nikipanga vitu. Akamwambia huyu mtu asitoke. Ile asubuhi kutoka landlord alikuwa kwa mlango. Kufika kwa mlango akamwambia asitoe kitu yoyote hapo. Ule landlord tukangangana na yeye, nilikuwa nimesimama na niko na mimba tena. Ule landlord akasukuma mlango akanigonga tumbo tena. Venye alinigonga tumbo tena, sikujua kama mtoto bado mtoto amepass tena. Tukakaa. Venye nilikuja huku sasa sistangu akakuja, sasa ikakuwa saa ni kwenda kliniki kufanya nini? Kaambiwa mtoto pia ameshakufa. Sasa mpaka ufanye operation. Ilibidi nikafanya nini? Nikakatwa tena. Mtoto akatolewa tena akiwa maiti, mtoto sasa wake watatu sasa. Nikakatwa. Akakuja akanipembeleza, tukarudiania na yeye, hata sikumaliza hata wiki kama 2. Nikamuuliza mbona hutaki kupeleka hao watoto shule? Akaniuliza wewe ndio unaniambianga. Tukaanza tena kufurugana. Alichukua mguu akanigonga ile operation. Na dakika kama hiyo akaniambia enda pale unataka kuenda, na akanipiga vita ingine ilikuwa kubwa sababu alinigonga huku kwa uso kulikuwa kumefura. Mimi nikakimbia nikielekea polisi. Kurudi napata ameshahepa ameenda, nimekuja na askari. Kufika kwa nyumba napata mtoto huyu mmoja amesimama kwa dirisha. Ni nini? Ameshainulia watoto mattress, akakunja carpet, akawacha watoto wamesimama. Sasa ni kukimbia amekimbia na zile vitu, amebakisha stove na masufuria. Sasa ile wakati sasa kurudi tena akiona sasa hakuna penye nimeenda, kurudi tena ndio alikuja askari wakakuja sasa tukiteremka kwa stairs tukapatana na yeye. Sasa anakuja ile masufuria na ile stove. Askari wakamuuliza umefanyia huyu mama nini? Kwa nini unampiga na akona operation? Ujui sheria? Akamwambia nimempiga. Akaulizwa kwa nini umempiga? Akamwambia saa hizi umshike umpeleke hospitali. Sasa hiyo alikuwa amerudia masufuria na amerudia alikuwa amerudia masufuria na stove. Akashikwa. Akaambiwa mpeleke hospitali. Ndio alinipeleka. Nilikaa hospitali karibu wiki 2. Kama bado naendelea na matibabu sababu alikuwa amenigonga. Pande hii ilikuwa inaniuma sana. Alafu hii pande ikakuwa inatoka damu. Sasa akanitibisha. Baadaye akakuja tena akaniwacha tena, akatoroka, akaenda, akiendanga na sijaimuona tena. Sasa ikakuwa maisha yangu imekuwa ya shida, kukula, kukaa na watoto sababu alikuwa ashabebanga vitu zote za nyumba. Mandugu zangu nao wakakuja wakafanya accident wakakufa wote katikati ya familia. Mimi nimebaki na sister yangu tukiwa wawili, wengine walikufa wote kabisa, likabaki walikuwa tumezaliwa watoto 6. Sasa ushagoni wapi? Mamangu kwao alikuwa amezaliwa Machako. Sasa sisi tukua tushaendanga kwenye alikuwa ameolewa sababu mimi nikimpata sikumpata akiwa na bwana, mimi alikuwa single mother. Sasa ikakuwa ni shida. Sasa kutoka na hapo sababu maisha imekuja ikanilemea sababu sina, otherwise mimi sikusoma, nilifika class 3 ikakuwa ni matatizo, watoto waendi shule. Watoto wangu wakakuja wakakuwa chokora. Uko na watoto wangapi sasa hivi? Sasa niko na watoto 4. Msichana alitoroka. Hao vijana 2 wanakuanga chokora. Sasa na huyu mmoja nilikuwa nakuambia. Wakati ulikuwa Shakahola kuna venye unaniambia huyu mwanaume alitaka uolewe na mzee mwingine. Ilikuwa vipi? Sasa huyu mzee sasa wakati tulifika Malindi alikuwa anataka niende kwa huyo mzee. Sasa na huyu mzee ana bibi. Nikamwambia siendi huko. Alikuwa anakuambia unaenda kule kufanya nini? Sasa niende nikakange kwa huyo mzee atakuja kutuchukua huko. Na ni mzee bibi yake alikuwa amekufa pia kazi kwa hiyo Shakahola bado. Wakati ulikuwa huko ulimit na wale watu wenye walikuwa wanahudhuria hizo madini za Shakahola ama? Sasa si bado tulikuwa kwa ile tulikuwa kwa zile juu ya zile makaburi. Sababu Makenzi hakukuwa amejitokeza sana. Sisi tulikuwa juu ya zile makaburi na tukua tunajua kama huko kumezika kwa watu. Sasa unaona ni mama alimwambia tishamba kule ni mingi. Si ndio sasa alishika njia kunipeleka ile Shakahola na hana shamba. Na hakuna hata hakukuwa na shamba. Yeye alikuwa nia yake aende akanitupe kwa msitu sababu bado alikuwa na mwanamke mwingine alikuwa amemzalisha amemficha pahali. Nia yake alikuwa ni muondokee. Acha kuniona kwa hii dunia venye venye mafikiri yangu ilikuja na si ati kufikiria mimi alikuwa anataka nikufe.
Sababu sioni venye anaweza toka akuja anipige teke kwa tumbo na niko na operation na arudi ambie landlord anipige anifanyie vitendo kama hizo. Sababu nilimwambia kwa nini nimeambia mtu anipige, kaniambia pigwa kabisa ukitaka kuuawa. Mimi nikakuwa hivi. Hata sijielewangi. Sijielewi. Ile kwenda kwa barabara tu naendanga sababu sengine na kuanga akili zangu yuko sawa. Nikifikiria zile maneno nimefikiria, nimepitia. Wakati unaishi hapa, una survive aje, unatoa wapi chakula, unalipa rent aje? Mimi naendanga kuchokora. Naokota plastic. Nikishaokota plastic naenda napimisha chenye napata ndio tunakuja tunakula. Hapo mbeleni plastic tulikuwa tunaokota at least na saidia kulipa hii nyumba. Lakini nikakuja nikalemewa sababu watu wanaokota plastic ni wengi. Ikakuwa pia kupata hiyo pesa kulipa hii nyumba ikakuwa ni shida. So saizi hujalipa rent kwa muda gani? Niko na karibu miezi 5 hii nyumba wenyewe sijalipa hii. Na unakulipisha pesa ngapi? Unalipa 25. 2500. Mimi naishi maisha ya shida sana. Sana. Mimi sina pahali naweza sema ati naenda kwetu. Sina. Siwezi sema mama niko na familia, sina. Hakuna. Venye mamangu aliaga dunia hivi ndio dunia yetu, dunia yangu pia ilifika mwisho. Sina kabisa. Nimeishi na shida mingi sana. Kutoka nikuwe mtoto mimi sitawi kuwa na raha. Kabisa. Kutoka nizaliwe mimi siwezi kukwambia nimeshakaa na raha. Nimeishi kuteseka. Kama ni wanaume nimepitia kwa wanaume wamenifanyia vituko, wamenitesa, wamenifanyia vituko mbaya mimi sijasoma. Naona hiyo ni shida nyingine kubwa sana. Ukisema wamekufanyia vituko unamaanisha nini? Unaweza tupatia? Vituko sasa ni hii mtu anakudunga na kisu, ile kupatana na mtu anakurepu. Sasa ukishafikiria hivi unaona hata hujui uko wapi kwa hii dunia kabisa. Umerepiwa. Umerudi umechukuana na mtu amekudunga kisu. Umerudi tena ukaona mwanaume mwingine watatu ati anaweza kuwa mzuri na yeye ndio huyo anakupigana ukiwa na mimba. Mpaka mtoto anakufia kwa tumbo. Anarudi tena anakupeleka Shakahola. Si unaona hiyo ni shida kubwa sana. Mimi Shakahola nimeshakanyanga hivi najua Shakahola ni wapi. Hata tukisema sasa tuende Shakahola na kupeleka mpaka penye nilikuwa naishi. Huko kumejaa nyoka. Wanyama wote wako kwa hiyo kichaka. Na kutoka Malindi, kutoka hapa kufika Mombasa town kufika Malindi, kutoka Malindi town kwenda Shakahola. Sasa nafikiri ni 600 ama 7. Sababu wakati wote tulilipa 400 kwenda Shakahola kutoka Malindi. Na mbona umechoose kuongea historia yako leo? Kwa hawa watu wote wanakusikiza Watuko. Nimeongea hivyo sababu ya ile mateso nimepitia na nikajitoa wazi mbele ya watu. Sababu nimeona nikinyamazia maneno kama hii itaniumiza roho ama nijifanye vibaya. Sababu mara mingi mimi nimejifikiria kujua. Nimefikiria kuniondoke kwa hii dunia sababu nasikia nimechoka. Nimechoka sana na hii dunia. Sababu kutoka kama nikiwa mtoto mdogo sika na amani, mimi naona sina maana, afadhali nikufe. Lakini chenye naweza shauri pia hao wasichana wenye wanaenda kujishikanisha na wanaume, ni mzuri mtu kwanza anajua huyu ni nani. Kama ni mwanaume anataka kukuoa, mpeleke kwa mama yako aende amuone mama yako kama anaweza sema huyu mtu ni mtu mzuri akwambia ni mzuri. Akikwambia ni mbaya wachana naye. Usifuatane na mwanaume sababu ya kuku ama sababu ya kukununulia soda ama kununulia nguo. Inafaa sana mtu aangalie sana maisha yake sababu saa hizi penye niko hivi nilikuwa mrembo sana. Lakini huyo mwanaume aliharibu maisha yangu kufika wa sasa. Mimi sitaiona maisha yangu ikiwa mzuri sababu yenye nimepitia kwa wanaume. Sikuona faida ya mwanaume yoyote. Sababu ni kuniharibia, wameniharibia maisha yangu kabisa. Sasa inalia. Watoto wangu wameshakuwa chokora. Sina raha kabisa. Una regret nini zaidi ukiangalia maisha yako hivi? I wish singeenda hata kuzunguka. Ningekaa tu hata kama ni kuchukuliwa children's home nichukuliwe. Singeenda kuzunguka kama ningelijua. Lakini shida ndio ilifanya niende nikazunguke. Sababu mama ndio alikuwa anatushikilia venye aliaga tukakuwa hatuna chochote, hatuna kitu yote tunaweza jisaidia nao, tumeishi umaskini kutoka tukiwa wadogo. Sasa ndio ilifanya niende nikazunguke. Lakini kama sio shida singeenda kuzunguka. Singeenda kabisa. Singeenda nipitie hii. Na kuanga nikijuta.
kabisa. Na regret my life kabisa. Sababu hiyo maisha yangu sikukuwa nikifikiri kutoka utoto wangu venye nilikuwa hivi nikaona chini kama itakuja kubadilika ikuwe hivi venye naona nimekaa hivi. Sikuwa nikifikiria hivi. Una matamanio gani ya maisha yako in future? Kwa sababu of course hauko happy with the way life yako iko saizi. Ungependa kuona nini kichange kwa life yako? Hii kama naweza pata pali naweza kukaa kama kwangu hivi. Naweza shukuru Mungu sana. Angalau niondokee hii nyumba kama hii inanisumbua kulipa hivi. Nione nimekaa kwa sehemu hata kama nitajenga kanyumba kama bati, nitashukuru Mungu. Nione nimetoka hata hapa hii Nairobi nimeenda kukaa tu. Niongoje tu Mungu wangu. Sababu saa hizi hii nyumba inifurahishi. Sababu saa yote mwenye nyumba anataka pesa. Lakini ningepata pahali pangu. Niende nikae chini. Hata kama nitajenga nyumba ya mabati nikae tu. Na pia nitafutane na watoto wangu tuende tukae hapo. Mimi naweza shukuru Mungu sana. Ninaweza shukuru Mungu sana. Nikipata tu pahali. Hata wacha chakula ama nini. Nione tu niko kwa shamba kangu nimekaa. Naweza shukuru Mungu sana. Hiyo ndio tamanio ya roho yangu sana. Nitoke tu kwa hii nyumba ya kuko hii ya wenyewe. Naweza furahia Mungu sana. Sana. Pole sana Phyllis. Kwa mwenye anakuangalia saizi ya kisikia story yako, anaweza kupata vipi ili maybe akusaidie hata kama ni kwa njia yote ile ambayo ataweza? Mimi naweza furahia sana na naweza shukuru sana. Namba yangu yenye mtu anaweza taka kunitumia kitu na anaweza nihurumia, anisaidie, na pia Mungu na yeye atakuja kumkumbuka siku moja. 0741 51 49 07 0741 51 49 57. Hebu irudie tena. 0741 51 49 07. Hiyo ndio mwenye huruma anaweza nihurumia naye, anaweza nitumia kitu at least nilipe hii nyumba ya wenyewe, na at least tupate kitu tunaweza kula. Na at least kama kazi inaweza patikana pia nifanye kazi yoyote tu, lakini bora ikuwe tu kazi ya kumobu kama mtu amesimama, lakini kazi ya kuinama siwezangi sababu hapa pako na shida. Nikiinama sababu ya hiyo operation naanza kumwaga damu. Sasa sitakangi kuinama sana na mgongo hii. Spina cord ya nyuma inakuanga na shida sana, natakanga penye nafanya kazi kama nimesimama. Okay. Pole sana kwa ile ambayo umepitia, na matumaini yetu ni kwamba after umeshare hii story kutatokea mtu ambaye atakubali kusimama na wewe ili maisha yako ibadilike. Na tunatumai kwamba next time tutasikia from you itakuwa ni mambo mazuri, si mambo ya huzuni tena. Tunakutakia kila laheri na tunajua kwamba kila kitu itakuwa sawa. Nashukuru. Tuko family, as you can see, this has been a traumatic experience by Phyllis. She's even struggling to go through each experience that she's encountered in her life, trying to come to terms with everything that she has faced and all the betrayal that she has gone through. We're coming to you, pleading with you to help support her and her children, help piece her life back together. The number that she had shared before will be pinned on the pinned comment. That way you can reach her directly and encourage her, talk to her and support her. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, keep it Tuko.